Kenya sasa nasema wananchi wanachukua hiyo mamlaka moja kwa moja ili watumie moja kwa moja. Kwa hivyo tunaanza harakati ya kuchukua hiyo mamlaka moja kwa moja. Kwanza sababu tunaanza harakati ya kuweka sahihi ya kuonyesha kwamba tumechukua hiyo mamlaka chini yetu. Ijulikane Azimio iko na watu ngapi. Tunaanza vizuri. Mimi mwenyewe Raila Amolo Odinga nitaanza leo hapa hadharani kuweka sahihi, na nyinyi nyote mtapata hiyo makaratasi, mtaweka sahihi zenu sawasawa, ili kabla mwisho wa wiki ijayo tuwe na sahihi zaidi ya milioni 10. Sawasawa, mnaona vizuri. Halafu tulisema kila kitu ambacho tutafanya kitakuwa kwa njia ya amani. Tumeambia polisi hatutaki fujo. Tutaki fujo. Tumeambia watu wetu wote tukitembea hatuguzi mali ya mtu mwingine. Hatuguzi mali ya mtu mwingine. Hakuna biashara kutembea na kutembea kwenye amani. Tukisema tu tumechoka. Wananchi kwa hivyo nakune njia mingi ambaye inaenda Roma. Wanaenda kwa njia mingi inaenda Roma. Sawa. Ukizulia hapa unapita hapa. Ukizulia hapa unapita hapa. Nimrod, vile tu ambavyo umesema ni kwamba tuko katika barabara ya Lusaka. Eneo hili ni eneo la industrial area ambapo unapoweza kutazama nyuma yangu Nimrod, hawa ni waandamanaji wanaotoka katika eneo bunge la Kibra na ambao wanatembea moja kwa moja hadi katika uwanja wa Kamukunji kuweza kujiunga na wenzao katika mkutano ambao unaongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Na kando na vile ambavyo Nimrod tumezoea kuona waandamanaji hao ni kwamba hii leo wanaandamana wakiwa na amani, na Nimrod pia tumeweza kuona maafisa wa usalama wakiweka ulinzi mkali
wakiwa nyuma yao wanaweka ulinzi, na wao wamebeba mabango, baadhi yao wakiwa wamepanda juu ya magari wakielekea moja kwa moja hadi katika uwanja wa Kamukunji. Tulikuwa pale katika mzunguko wa Timol, na tulipokuwa pale Nimro tuliweza tukushuhudia maafisa wa usalama ambao walikuwa pale katika mzunguko ule, pia hawakuwa na tatizo lolote na waandamanaji hao, waliwaweza kuwaruhusu wakapita polepole wakiendelea tu. Pia kuna wale ambao ni madereva ambao wako na magari, tumeweza kuona wakiendesha nyuma yao, wakiacha tu, wakiwapa tu muda waweze kusonga mbele, waendelee na maandamano yakiwa leo Nimrod, maandamano haya yakiwa ni ya amani. Na kwa sasa Nimrod wanaendelea tu kusonga karibu, na muda usio muda mchache tu Nimrod tatarajia kwamba wataweza kufika katika eneo la Kamukunji na kujiunga pamoja na wale wengine ambao wanaandamana katika mkutano ambao unaongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Kwa hivyo sasa Nimrod ni kwamba tutaandamana pamoja nao tuone jinsi hali ilivyo, lakini tumeona usalama umeimarishwa. Tulikuwa katika mzunguko wa pale uwanja wa City Stadium, ambapo tuliona pia kulikuwa na maafisa wa usalama ambao wamekita kambi pale kuhakikisha kwamba hali ya usalama imeweza kudhibitiwa Nimrod. Kwa hivyo Nimrod, sisi tutaendelea tukutembea pamoja nao, tumeona zile malori ya maji ya polisi pia yakipita eneo hili, na Nimrod tujui ni yapi ambayo yatakuwa yakiendelea mbele, basi tutaendelea tukuwafuata na kujua ni yapi ambayo yatajiri Nimrod. Naam, Gatete Njoroge huyo akiripoti kutoka barabara ya Lusaka, hapa pembezoni tumwa jiji la Nairobi. Tuelekee katika eneo la Kamukunji, ambapo tunaarifiwa sasa viongozi vinara wa Azimio wameondoka baada ya kuhutubia wananchi, na taarifa ninayopata ni kwamba wameazimia kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi, hususan Central Park. Kama unavyoona msafara wao umeanza kutoka, ikiwa ahadi wameitoa kwa wananchi kwamba waelekee pamoja hadi katikati mwa jiji la Nairobi. Tutasubiri kuona hali itakuwaje, lakini nasifiwa kwamba katika hotuba yake Raila Odinga ametangaza kwamba wanataka kukusanya sahihi 10,000,010 za kuweza kuishurutisha serikali ya Rais William Ruto au kuipinga serikali hii ya Rais William Ruto kutokana na mfumko wa bei na vile vile gharama ya maisha.